Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Mimi nimeshukuru sana kuwa na nyinyi siku ya leo. Mimi ni mgeni ingawa nimechelewa kwanza. Ingawa nimechelewa kiasi lakini nafadhali kufika hata kama umechelewa. Ingawa nilizuri kufika hata kama umechelewa. So niko na wimbo nataka kuwaimbia YouTube ukinipata. Mimi ni Angela Liseje. Angela Liseje, nimeimba nyimbo za Kiswahili, Kiluya. Na wakati naenda kuimba, sipendi kuimba kama watu wamekaa chini. Si mimi watu wenye mko hai. Ama kuna mwenye amekufa tupeleke moja. Hakuna mwenye amekufa. Mko na nguvu, mmelindwa na Kristo. Tunaenda kusimama, tunaenda kuimba hii wimbo. Inasema ikulu weyo uko mbinguni wa makao. Thank you.